ama mbwa hawezi elewa hii ni watu wadogo hawa. So hapa takuja press record. Okay. Haya. Kwa wengi sana hata si nikitaja sasa maliza Martin Dean Fagilia Eventaro. Hey, watu ni wengi sana Kenya online media yote na tuko hapa na Truth Watchdog. Mkiangalia vizuri yako ngivi amefanywa ile kitu. So tunataka kujua kulienda vipi. It's the first time tumesikia hii scandal from Watchdog. Yeye ni mtu tu peaceful. Ana mambo mingi. Yes, mambo yake tu ni kusema vile mambo yako. But nataka kujua what happened. Watchdog. Yes. Kwani watu wanataka kukumaliza? Eh, watu wanataka kunimaliza. Watu wapende kusimama kwa ukweli. That is what has happened. Na ilikuwa ni yesterday. But before then, let me assure people the spirit of Truth Watchdog until they confirm with our own heart presses like it's not breathing. We are coming. We are not stopping. We are not intimidated. And this is not going to stop anytime soon. So ladies and gentlemen, kama kei, kama kawa, Truth Watchdog hapa hivi. Na waleteaga ukweli kadao, mkipenda mnameza, mkikatata na wamezesha. Kwani iko nini na tukona ka evidence. Ukweli ujaitemwa on daily basis. Ukweli unasemwa. Ukweli unasemwa. Yeah, so ni kweli dambaya. Ukweli yako nimekupatia alama. Eh, Truth has a price to pay. Hiyo nani ukweli. Na kuna nyame pay na their own lives. And I'm ready. If I'm going to stand for the truth and then I'm going to get killed or something is going to happen, I'm ready for it. Okay. Yes, because that's how it goes. Hata Yesu, I'll have to pay na. Na life yake kwa sababu ya kusema tu kweli na kustand for what is right. So, I'm just following the suit. Okay. Yep. And labda tuanze kutoka mwanzo, what happened do you fike hadi hapa? Okay, kitu ili happen hivi, tulikuwa TikTok live. Then I received a call. Usually I have several phones at my disposal. Na by the way, wamechukua Samsung Ultra S21 yangu na iPhone 11 Pro. I need them back. So I usually have this phone. Ndio wasaki kukall ama msa nataka kupatia token of appreciation, you always have your eyes on. So nikapigiwa simu, it was in Samsung Ultra S23. I have to confirm this. Kapigiwa simu na msa akaniambia ni nini? Hey bro, manze kuna noma. Nikamuza noma ni gani? Na nilikuwa live on TikTok. Kaniambia mzee wangu ako 62 years old. Which was true. Ako 62 years old na kuna huyu jamaa amemweka kwa show yake ambapo babangu anafanya vitu ambavyo kidogo havifurahishi. Nikamuza babako ni nani na ni msemi gani? Kaniambia ni pastor show. Kuniambia pastor show. Initially pastor show alikuwa ameweka hapo kipindi ameita jamaa fulani eti Julius amekufa. Julius hajakufa ako hai. Na hata funny enough, our actors wao ndio wanatuambia. Ni aje nilipiga hapa show moja fulani, alafu sikujengwa vizuri. So sisi tukakonfirm Julius hajakufa kwa kuona kwamba kwa video, Julius anaonyeshwa kichwa imekatika na kichwa bado iko. Nikaonyeshana kichwa, alafu mikono zina move vidole. Na apparently alikatwa kichwa a week ago, 2 weeks ago. So sisi ndio nikauliza, hey, how come bado mikono zina move 2 weeks ago, hakuna damu kwa shati, yeyote ya kuonyesha shingo likato kwa sababu unaona kama mimi nilipigwa hapa shati langu lote liko limeja kwa meja damu. Hebu niletee shati. Iko hapa hivi. Shati yangu yote liko limeja damu. Na yoni kupigwa tu. Lakini Julius kwa pastor show. Nilipigwa na nini? Nilipigwa na stand ya camera. The metallic one. Ilikuwa nayo ama yako? Yangu hii kubwa hii. Unajua mimi sipendi vita. Kwa kweli sipendi vita kwa sababu nilikatwa mishipa kwa sababu ya ngumi. Unakatwa mishipa. Siku anataka kukatwa mishipa. Alafu bado kuna ile code of conduct kama mtu wa media, why are you fighting, are you a boxer? Naelewa if kama umekaa kudu sema military work, do military work. Kama umekaa kudu hii nimesema nitaweka hivi kila saa itakuwa inanikumbusha pastor show. Unaona ile ni shati langu ile damu na nikupigwa tu kidogo. Okay, damu na mwagi bado ushonwe, hiyo ni kidogo. Ah, kwa mwanaume ni kitu kidogo, sio kitu ya kulialia hapa. Kama ingekuwa ni mwanadada tungesema tofauti. Unaona? Lakini nilipigwa serious, niliambiwa sijui iko 1 cm deep na 4 inches wide. So ni kitu ambacho kiliingia na nikaambiwa kwamba niko na mild brain damage. Imeandikwa kwa kijikaratasi cha daktari. Hiyo yenye nafasi niende nichukue nayo P3. Imeandikwa hapo niko na mild brain damage. Alafu kuna vitu zingine madaktari wanaandika hapo 4/7 sijui hizo ni nini. Kusema kweli sielewi. But the reason as to why pastor should chose to do this ni juu ya huyo mzee. Huyo mzee kijana yake ndiye alinipigia na niko na messages hapa, wala wataweza kuzoom. Niko sure wataona. Nilipigiwa mimi simu. Sikujipeleka. Kesi ni happen wapi?
Ili happen la Kisama. Okay. Yes. La Kisama around 6. Six. So it happened immediately after you... After I finished shooting my videos. Uh-huh. Kuna oja ma handler wa pastor show. Mm-hmm. Anaitua Joshua. Mm-hmm. Kisiflani hivi mweupe. Mm-hmm. So Joshua, ndio walikuja na nduthi, mm-hmm. wakaanza kuturotate. Walijuaje mko hapo? I think they were... I'm... To the watchdog akiwa mahali. Mm-hmm. Utajua, unahitaji kuambiwa. Lakini wewe unajua pia, okay, unless you mlikuwa live. Tulikuwa live number one. Do you do your investigation chini ya maji sana? Yes. Most of the time. So number one tulikuwa live. Mm-hmm. Wakat notice, but even tulipata actors wao bado wengine. Wako kwa scene, wako kwa barabara. So I think they're the ones who actually snitched on us. Mm-hmm. Kina Truth Watchdog wako huu? Wako huku. Nimemuita victim, pastor show victim, ukimwona hapa mnionyeshe. Pastor show. Ndio jaribu kufight back kama... Hey! Mwanaume lazima upigane bwana. Kwani utakaa tu chini upigwe kama mama? Mm-hmm. Yaani niliwapiga walikuja waine wa kwanza ilikuwa huyo Joshua, mm-hmm. na vijana wengine waine hivi ma Gen Z wakakula beating vibaya sana wakatoroka. Hata iko kwa YouTube live. Mm-hmm. Iko kwa YouTube. Kwa live like for 2 hours. Yes, if you can remember. Yeah. Na iliokota alafu after phone imekuwa kwa simu bado kwa mfuko ilikuwa bado na collect information. Mm-hmm. But hata ukiangalia hapa, mm-hmm. mimi si mtu wa kupigwa bwana. Eh. Na hizo simu zilienda aje, walikupiga ndo wakakunyanyasa? Walikuwa waine. Uh-huh. Nikawalima. Hiyo recording ilikuwa na happen simu zangu zikiwa kwa mfuko. Uh-huh. So after wamehepa, wakaenda wakaitana rende. Sasa magunzi. Uh-huh. Sasa wazito kaa mimi kwa mimi. Uh-huh. But msee... Wewe ulikuwa peke yako? Yani ilikuwa solo. Okay. Walikuwa watu kama 8-10 hapa. Sasa kitu ilifanya nikalemewa, uh-huh. ni huyo Joshua. Uh-huh. Alichukua stand. After kuona na pin mawaida wake, uh-huh. akachukua stand. Uh-huh. Kukuja... yani hata siku notice nilisikia tu pa ndio menichapa hapa hivi eh nikaanguka chini. Mm-hmm. Sasa kuanguka chini ndio wala sasa pia akapata chance ya kunipiga mangumi kwa mambavu wapi wapi. Mm-hmm. Ya lakini alinipiga na stand nikazima. By the way nilizima like kabisa. Mm-hmm. Nilianguka flat ushaio. Nilizima ulikuwa uliona umepanda huko ulifika wapi kabisa? Zii niliona blackout immediately. Okay. Like tu giza shua. Mm-hmm. Eh najisikia niko chini. Mm-hmm. Alafu nasikia asa wanaongelea mbali. Mm. Kwa sikia unangelea mbali. So kuamka hivi hata ile mkono bado uwezi, yani nataka kurusha lakini uwezi, una nguvu. Haina ile, yani sina strength. Mm-hmm. So Brongo akanishikilia nyuma, niko na Brongo mdogo akuja akanishikilia. Mm. Na kaniweka karibu na mti. So mti kanipatia support ya mgongo. Mm-hmm. So zile simu zote zenye nilikuwa nazo mbili, mm-hmm. walikuwa washachukua. Hizi ilikuwa backup. Mm-hmm. Na Brongo ndo alikuwa ameshika. Okay, so Watchdog, unajua watu wanapanga very keen. Mwanzo umesema ulikuwa peke yako. Hapo umesema yes. Bro alitokea wapi ndo tusconfirm. No, peke yangu in terms of fighting, okay. I was fighting alone. So they were there but no, they were not fighting because him he was holding actually most of our gadgets. Mm-hmm. Okay? Mm-hmm. So him kwenda kufight, mm-hmm. that would have exposed him as well. Mm-hmm. Na vitu zingeenda most. Okay. Naona. Mm-hmm. So that's why singetaka apigane. Mm-hmm. Though tungekuwa wote kwa scene like Philip, yeah. Maganji and I, mm. game ingekuwa tofauti. But Philip was not present. Mm. Maganji was holding my gadgets, most of them. Mm-hmm. Juu nilijua hapa kataharibika na katanuka. So nikamwambia, eh kukiharibika sana bro. Mm. Wewe nyoosha mimi ba. Mimi baki. Because at the end of the day, niyo content tumeka mkuchukua. Mm. Unaona? Mm. So that was the problem. Mm-hmm. He couldn't like fight them and at the same time, mm-hmm. protect our gadgets. Mm-hmm. So the two that were in my phone, ile walikuwa na force, tunataka hizo simu. Na ilikuwa tu direct like we want the phones. So their intention was they wanted your phones. I don't think it was as the phones per se. The goons walikuwa nataka phones ndio. Uh-huh. Lakini pastor show, the channel. Okay. Nalewa? So alikuwa nataka. Juile channel ikidilitiwa ni hivyo. Mm. Lazima uanze scratch. Mm. So they were two parties interested in two things. Mm-hmm. One's the channel and the other one, the phones. Mm-hmm. Of which zimeenda. Mm. But I am sure in one way or another nitazipata. Mm-hmm. Hata kama sitapata hizo real, nitazipata. Mm-hmm. Yeah, so the two phones are gone. Okay. At what point waliacha kukupiga? Nini ili happen ndio waacha? Ama they thought me... Walidhani wameniua. Walidhani wameniua. Collapsed. Yeah, juu nili... Nakwambia nilipigwa hapa. Sasa unajua ile unajishikilia na unasikia akili na... ina lose nini, ina lose balance. Mm-hmm. So ndio nikaanguka flat. Mm-hmm. I think hapo wakaona, wamedu kitu noma. Mm-hmm. But funny thing in Lucky Sama, watu walikuwa wamejaa pale na walikuwa na view. Mm-hmm.
So Watchdog, this is the first time tunapata tunasikia hii issue ya wewe kupigwa ama kujikuta kwa hiyo situation. Don't you think now your life is in danger? Because I remember I asked you this question. You've been talking about stories I was saying, unawambia ukweli and everything. And most of the people wanafeel so insecure about you, wanafeel you too much, like unaingilia maisha yao sana. So imeanzia hapa sasa kwa pastor show. Unafeel kama maisha yako yuko safe. Yeah. And also utuambie, what are you going to do to make sure that this story umefuatilia, kama maybe vinyo umesema you want to deal with a pastor show, ku deal na yeye, ni vitu gani ambavyo maybe unaenda kufanya kwa kisha pia umepata simu zako? Kusema kweli, very many people are disappointed with what pastor show and this group has done. Very many people. Of course, you'll find a few elements. I am sure people who hate me or who hate what I do is... they dwell so much on stealing from people. They dwell so much on lies. Unajua kama sahi, we live in a country, in a society, not even a country. We live in a society whereby we appraise thieves, thugs. Unaona? Akisha wafanyia kitu mbaya kubwa ndo mnaanza kulia. For instance, our President Ruto. Everybody is calling him a thief, a bad person, 2027 out of honor and stuff like that. But it starts from the ground. Tumembrace hizo vitu kutoka kwa grau. Kama sahi, kuna content creator sana wengi. Wameni post wakisema, Truth Watchdog has been attacked, Kenyans, blah, blah, blah. There are Kenyans praising and even telling them, munge mwa macho, munge muua, mbona kutoa roho. Unaget. Yeah, those comments are there. In fact, I had to deactivate my comments because people are calling me and please, can you remove that video because we don't like what we're seeing? And I was like, no. Let everyone express themselves. That's how they feel like. Hata nimetengeleza ka video, ukisema ni wawe na chukua picha yako na kupost hapo. But then nimewa post. Yeah, na kurepost tu na hiyo comment yako. So, yeah, there are those kinds of people. And I don't blame them because watu wanapenda kudanganya. Watu wanapenda kuibiwa, lakini yani watu wanapenda kuona wenzao wakiibiwa. The moment wanaona wakiibiwa ndio wanakumbuka kuna Truth Watchdog. So that's why actually I'm doing something we call profiling. Anyone who wishes me death or bad things, I'm taking their picture and also commenting on it. Not like just commenting ile correspond yenye tumbili alinishow. Yenye tumbili ukimwambia kitu mbaya anakukomentia hapo immediately. No, me I'm making a video of them. So that video will stick there. Your mother was wishing another person's child death. Ikae hapo forever. Hata wewe ukigrow kiwa kijana uliandika ujinga. Forever, that video will remind you. That comment. And people think that media is just a joke. You can comment stupidly and get away with it. My sister, my brother out there, iyo kitu itakuja kukupata in a very, very special moment. It could be job opportunity. It could be an endorsement. It could be, nakuambia itakuja kukupata the very wrong place. So that's why I've decided, those who wish me death, I know them. But those Kenyans who also wish me death through their commentary and stuff like that, I also post them and remind them what kind of persons they are. So, vitu kama hizo tunazipost. Now, I want to be very categorically. Wa Kenya, mimi siku toka hapa, naenda kufanya video kuexpose mtu. Every exposee that you see on my channel, somebody somewhere reached me out. They felt they are victims. They proved beyond doubt with the evidence, concrete evidence that has been provided that actually somebody has wronged them. Okay? Yeah. Before I post, I have to make sure of that. Ata hii, nilirichiwa out. Wacha ni wasachie umtu ndio muone. In real time, siyo mambo ya kudanganya. And nilimsave pastor show, victim. Pastor show, victim, pastor show. Unaona? So, huyu jamaa, alini reach out. Ili kwa usiku. Akanionyesha hii video. Baby, I can explain. Should you have age limit? Worst old cheating partner. Huyu ni babake. Huyu mama mwingine hawajawahi kumuona. Okay? Like I told you, this guy called me and explained. Nikamwambia video iko wapi. Ndio hii video amenitumia. Akanitumia location. See my real time location. Kuja bro, tusoti kitu. Juma dhangu, saini shosho. Mimi niko na watoto wanne. I'm 34 years of age na huyu ni babangu ameactishwa hapa na ajua ameact nini. Ukiklik kwa hii video sahi, the video is private. Why is the video private if pastor show is doing a reality show? Legit, yeah. Unaelewa? Reality show doesn't need you to explain it. Yeah. So it is not reality show. Vitu zote pastor show anafanya ni vipindi 100%. But our sekunita kwa site ni kuja ni clean. Mimi nilikuwa nataka ni prove beyond. Nisiende niseme pastor show amefanya. Kama hajafanya, unaelewa?
So nikamuuliza ni wewe mzee, mlikuwa mnashutia wapi? Si mzee mmoja kwa ananyoleza white. Unaona? So lazima tukue na evidence. So mimi nilienda kwa ground nionye, okay, hapa ndo mliaktia, niangalie video. Does it look like that? Okay, looks like that. Does this guy look like that one? Yes, it looks like that one. So I was just doing my work the way they collect actors. Wana reach out kwa actors tunataka act. Mimi watu wanani reach out na problem. The problem was the family of this old young old man. Like hatutaki kitu inachoma picha. Babangu ni mtu anajulikana ni electrician huko area code. Mimi mwenyewe ni mwanabiashara. Akipatikana na hawa see. In fact they are the ones including there is one actor here kwa hii video yenye nilirelease jana. There is one actor here mwenye amewaktia. Mwenye ndiye alikuwa anasema wewe ni wezi, unaona? Wanachangishanga mapesa za uongo. Iko wapi? Ilikuwa live. It wasn't me saying that. Unaona hapa? This is a live video. Sorry. Getwamba. So huyu huyu ndio sana huyo mzee. Yeye ndiye alinicall kwa site akasema hii kitu inaudhi. Manzee hata wajukuu wangu sasa wajukuu wake sasa wanaonaje hii kitu? Atigukana cheat. Unaona? Hao ndio waliniita. Yeye mwenyewe hakuongelesha baba yake before reach out. Aliongea na baba yake? Baba yake agree, akaagree. Baba yake alikuwa on site, tulikuwa naye hapa. Acting nyingi sana. Huyu ni actor wa Pastor Show. Mtoni pia imetumika mtoni. Kuna mtoni nyuma yangu huyo mtoni. Hizi ndio ni area zao. Sikia. Hii ndio shamba. Hii ndio shamba mining. Hii ndio shamba yao. Okay. So wase as it has happened. Tumepata one of the actors ambaye kidogo family yake kidogo isambaratike jua hizi acting za loyalty test, na hapa hivyo amekosea kidogo kwa kumchukua mzee kabisa, unaelewa? Mzee kabisa ambako tulipigiwa simu. Sasa acha uone walinivamia hapa wenye walikuwa na plan nilipiga. Oh, ni aje kuna mzee ametumika kwa vipindi bla bla bla, tukakuja. So tumekuja, huyo anaitwa Joshua. Joshua, Joshua. Basi Joshua amepita pita hapa hivi na peke peke. Sina kwambia ni acha pasta show. Yaani kipara mbakisha kidogo kama adushi. Ni funny sana. Ni funny sana. It's just a comedy. Sasa huyu mzee this time mlikuwa kimoja ama? No. Sasa huko umepigwa bado. Ndio hii nataka kuanza. Ina happen hapa. So this is the first guy. Huyu mweusi yako nyuma yetu. This is the first guy walikuwa ametoka hii side. Walikamwa ina wa kwanza. Wakakula mboko, wacha msikie. Bwana ajasimama. Tuongee simama ndugu yetu, tuongee kama wase. Unaongelea kwa hewa kwa nini? Wewe kwa Ruto? Unatafuta kwa mtandao? Okay, so the young man who was so much upset na history ya loyalty test ni venye amepata mzee wake ameko kwa videos wa Kenya. So it's something that is devastating and we've decided ndio wale si ndio ndio anakuja, wacha ni wageuzie camera. Walikuwa nakuja huko, wamesema kama tino wanaume kusimama. Ndio huyo msimamisha. Huyo sasa tumejileta ndio. Tam. Mwacha kunirecord bro. Mwacha kunirecord. Kwani mimi niwezita hapa? Hii simu hii kitu bana. Hii simu hii. Wewe hakuna mtu anayejua. Hapo ndio lenzo. Wewe hapo ndio lenzo kuchukua simu yangu. Cheki oya. Utafikiri ikakuwa mbaya. Kama hivyo unasikia. Hai hai. Wewe. Ni gonge bro. Ujuaje hivyo na kwetu. Watu waligula viboko hapa. Unakutia nani hivyo? Hey. Hiyo simu iko kwa mfuko. Waligula viboko ya kwanza. Okay. So simu ilikuwa kwa mfuko. Wakakula kiboko hawa ina wa kwanza walikula kiboko. Wakatoroka. Kumbe kutoroka kurudi kwa mandudhi. Wameenda kuleta rende. Sasa hiyo rende ndio ilikuja. Magonzi. Wamevaa mambota huko. So mimi napambana na hawa. Joshua katai maka akavuta hii nini? Hii stand hiki kistand mato anatumia. Nakwambia nilisikia tu. Wewe alikuwa amekuta kabisa kumaliza. Sasa nilikuwa na deal na wanaume wengine. Unajua huwezi kaa tu chini. Jumsi anaweza toka hapa kudunge kisu ujui hata nani amekudunga. So lazima ningekuwa na balance na wao. Sasa yali ni time kabisa ka make sure na deal na moja na nyonga. Blackout. Nikaanguka chini. So kuanguka chini I think hapo ndio wakachukua. Ama umbo hizi elewa hii ni watoto wadogo hawa. So hapa takuja press record. Okay. Aya.
So tuanze kurecord. Naona. Aya, nimefungua simu, look at my face. Imeangalia face. Ai, nimenona. Nimenona bana, hata hiyo ni wacha nitumie pass. Haikubali ama ni hiyo. Haikubali. Yeah, ni alama. So unaona? You can go to your apps, you can do your stuff, blah blah blah. Okay? It's recording. So ama duanzi wako elewa hii. Angeelewa. So your phone was already recording. My phone was recording. While they are, you know, they pinned me down, wakaanza kunifinya. Wanaume wa misuli si eti tu vitu hivi hivi. Kunifinya, wakaniambia delete hizo vitu. So everything we were recording. So ukikuja kwa gallery, si ndio hii video na wa recording. Delete hizo vitu. So ona. Record. So it's still recording while you're asking me to delete the videos. Hata uki delete na kuona tu. Look at my face. Okay. Yes, usijali mama. Unaitwa ujanja dunia hii. So jamani, watchdog. We, did you maybe expect any violence ukienda kwama, you just knew it will be just normal? Honestly speaking, in the morning I had a very bad feeling. Nilikuwa nasikia nisiende, by the way. So you should sometimes ni vizuri ku. Kakitu kalikuwa ananiambia hivyo. But umse, unaona ile anga ya mzazi wangu ame mzazi wangu ameniaibisha mimi kikazi na fla fla. And you go there, you find that unaona kama nikikukosea. Labda kuna boyfriend, kuna mtoto. Nyuma huo boyfriend kwao wanakutegemea. Uwezi kujua. So uwezi kosea mtu mmoja hivi and then your assumption is one person amekosewa. Yeah. Una get? So nikasema juni mzee na huyu kijana anasema on Monday atakuwa caught up kwa biashara. It's on a Sunday. Acha niende nifanye show alafu nirudi. So that's what happened. Nika show tu up. Yeah. Okay, labda tukimaliza watchdog. So ni kitu gani ningependa kuambia mafans wako, cause they're so worried if you're okay. You know, lazima tu wafuatilie watake kujua if uko sawa, sasa hizi unaendeleaje, health wise uko sawa? Yeah, truth watchdog ako fiti. It was just a mild, I would call it a mild attack. Many bad things are happening to people out here, good people. And this one is just a like tunaweza sema ni a call up message, like hey, changamuka. Watu ni wanyama huko nje. Na wengi hawapendi ukweli. But what I can confirm to you is Pastor Show is 100% scammer. Kwanza ni scammer, anafanya fundraising za uongo. Watu wanamtumia pesa akifikiria ati ameenda ku investigate murder. Anajifanya police. And then watch your videos za Pastor Show. Anajifanya any kind of a private investigator. He's not an investigator. He doesn't investigate anything. Actors, they are all actors. Hata Julius is not dead. Now I will challenge viewers wa Pastor Show. Si walipata mwili. Pastor Show awaonyeshe ni mochari gani alipeleka hiyo mwili, ama awaonyeshe ni mapolisi gani aliita on set wakakuja kucollect huo mwili. Julius is alive, he's living. Hizo zote vipindi zote zile wanafanya, kwanza siku hizo wanafanya na mapastors fake. Wanaomba hall, wanajifanya yao ni kanisa, wana set up props. Hakuna kanisa pale, hakuna pastor pale, wale wote ni actors. Na vipindi ni mingi sana. Anything you hear loyalty tests hapa Kenya, hakuna reality show hata moja. Hata uone how pathetic or how sympathetic a story is, it is only the director. Kama ni Pastor Show, yeye ndiye ana direct. Kama ni huyo Joshua, kama ni Instant TV, kama ni Pluto, tunasikia Pluto ni kweli. Nimewambia loyalty test zote. Zote. Hamkuna. Lazima tuongee nyuma ya tent. Wewe uko na boyfriend? Mimi nitatokaje huko na kamera? Si uko kwa media? Nitatokaje huko na kamera nikam nikuuliza ni aje mrembo? Tunataka kujua kama boyfriend wako anacheat. Kwani boyfriend wako kana cheat ni duanzi aje akubali? Alafu unafungua messages hapa exactly. Hata ukisikia huyu mzee hapa alikuwa anasema, ngoja uone. Huyu mzee anasema wanakupatia simu. Hizo simu mnaonaga wanapatiwa. Au mtu atoe simu yake. Wanapatiwa behind the tent and it is not me who said. Sikia. Aje. Kwa nataka kufanya show. Unaona kama wanakuja kuja. So wanaangalia watu hivi alafu anasema. So simu si yako, wewe ni simu ukimaliza. Unapewa tu haki alafu si unaki unapatiwa dogo. Si yako pale. 50. Si una haki nayo. Exact, rudisha simu yenyewe. Namempatia. Mimi nimesema. Ni actor wao. It is their actor. Wanapatia hizo simu, ndio hizo messages zinafunguliwa, unaona, by the way, ina make sense. It is because the director already alied it message huko nyuma.
So that's why they cannot use your phone, because that is actually privacy invasion. Mm. So unaona pia ni watu wako na akili. So watatumia simu zao za wewe ujifanye, hey, by the way, eh, hey, alisema ati nampenda, alisema namtaka, eh, hey, alisema wanapanga huko huko nyuma, then wanapatia actors, then actors wana execute. So yote loyalty test zote Kenya, mimi nitawaambia hata ile ile ya madem madem wale sijui wale madem wanapenda vitu classy classy, inaitwaje, akiona gari kali anakuja Goldiga. Zote hata za majuu ni vipindi 100%. Sikudanganyi, hakuna real. Wewe na akili zako utaacha mtu hapo umemkataa alafu sababu uko na gari pale urudi? Kwani madem ni wajinga aje? Is that how shallow our women are? Wewe unaweza rudi juu ya gari? Watu wengi wanasafa juu ya gari huko ndani na waongee. Waulize watakwambia. Hivi demo unaona vinauza vikuma huko nje. Go ask them, they are suffering. Haya. Sasa vinini? Ikusi. Hebu ambie ke Pastor Show kitu juu. Bado anako pale nje anakuwatch. Yeah, Pastor Show, that's not the way. That's not the way you solve your problems. If you have a problem with me, if communication doesn't work, if you feel that I'm exposing or I'm infringing, you know, your work, I am defaming you or what you do, they are the right channels to use. You report me and let me prove beyond doubt that whatever you're doing, all of it is nothing but acting. And if you prove me otherwise, then the law can take its course. Mambo ya kuita watu unakuja hapo na kagari, mnakuja na mapikipiki, mnanitia magunzi, ati wanipige. I was just doing my job. Yeah. Sikujiita ni actors wenyu. Waliniita. Nikakam and then I was doing what I was doing. So nyinyi kuchukua gadget zangu kunipiga for no good reason. Manze, that's not the way to go, because if we all choose, hata mimi ni kijana. Manze, mimi ni kijana, mimi ni gunzi. Si Gen Z. Gunzi. Gen Z gani wewe? Gunzi. I'm 36 years. Aya? Naelekea 40. Naelekea 40 alafu unaniita Gen Z? Hapana bana. Gen Z ni yote my brother tu wangu kwa 19 years. Huyu ako 27. Hao ndio. Yes, hao ndio my Gen Z. Mimi ni Gunzi. Umeelewa? Tukiamua ati tutumie hiyo method, basi itabidi pia si tuanze kwa hunt. Tungoje mwingie kwa ile kichaka. Si unaonanga loyalty test zote mnaonanga zikifanyika wapi? Kwa vichaka. Kwa vichaka. Kuna yenye inafanyika kwa hoteli? Vichaka. Sa couple inafanya nini kwa vichaka? Bado watu wanachuna matawi squeeze. Wanapatana kila time. Ni demu gani anapelekwanga kwa kichaka squeeze? Ati yo wana wanatembea. Hebu niangalie couple, hii ni couple. Ona tu couple, hii couple. Hata saa hii tunaweza tengeleza hapa nini? Kipindi. Mrembo, niaje unajua kuongea Kiswahili? Good. Tunaweza tengeleza loyalty test kamoja hapa kakali na muende mrelease. Truth Watchdog. Sai, ebu nifanye kitu na huyu dem mkiona hivi, alafu muandike tu Truth Watchdog girlfriend exposed. Sitasonga. Na itakunywa views. Lakini before 1 2 3 all these medias were here. We organized this thing. Nifanye tu cameraman decides you viewer what to see. Mnaweza hata enda mdelete hii video yote. Nothing happened. Yeah. So video zote za Pastor Show, any mnaone na postiwa hapo, wanatumia age, by the way. Unajua kama mama wa 40 years, 50 years, you don't expect her kufanya vile vitu kama ni uongo. Mm-hmm. So wale wa mama wako 40 years, yeah, pia, si wana watch. Mm-hmm. Wenye wako 30 years, si wana watch. Mm-hmm. And so, mimi na age yangu nifanye ujinga, ati nipeleke kwa media siwezi. Mm-hmm. Lakini wa mama wengine, ndio unaona watu wako na my feelings na my emotion hapo comment section wanatukana hao actors. Mm-hmm. Ni kwa sababu hawa mavijana wamejua. Ukileta mtu ka Truth Watchdog na Trudy, hiyo ishiki. Lakini leta mama ya Trudy na baba ya Truth Watchdog, haiwezi kaa kipindi. Una get? So ina ka real. So they are working with the age just to play with your minds. Wanawapedo. Hey, si nimesikia ati wanalipa 200, 300, kai imeenda sana 500. Yeah, 500 shillings, kai imeenda sana. We, sawa, garumalize. Imezima? Oh, sawa. Thank you so much, Watchdog. Makamera zetu zinazima hapa. Mi umaliza beki. Tugawie simu. Situgawie simu basi tu record. Mnataka simu? Tuko lazima kupeana? Ziko. Kulingana na serikali. Serikali.